Mapema leo kulizuka mzozo kati ya vyombo vya usalama na wakereketo wa chama cha KANU baada ya kugunduliwa kwamba hawataruhusiwa kuutumia uwanja ambao awali walikuwa wameukodisha. Niliomba kibali cha kuwa hapa kwa hii kiwanja na tukapatiwa. Ndipo leo tunaambiwa kuna sheria ambayo inapita ile sheria tulitumia kutafuta hiyo kibali ambayo ilitupatia tuwe hapa. Hakuna sheria mbili Kenya hii, kuna sheria moja. Na hakuna aliye mkubwa kuliko sheria ambayo ilitunzwa na wananchi wa Kenya hii. Na iko ndani ya katiba ya Kenya hii. Hakuna aliye mkubwa kuliko sheria iliyoko ndani ya katiba. Sasa wamejaribu kuja hapa ati wanatumia kifua Charles Keteri yeye kwanza. Jana alikuwa hapa akatangaza ataki madoa doa. Akashindwa. Wakatangaza ati sasa wapige watu tear gas. Mpaka sasa hivi tukiongea kuna watu wetu wako hospitalini. Tunataka kuwaeleza hivi. Amwezi lazimisha watu kwa kupiga tear gas ama kuleta bunduki ama kuwalazimisha watoke kwa rali mpaka mtoboe. Amwezi toboa hivyo. Leo tumelipia uwanja huu tufanyie rali yetu. Na tumewapatia nafasi hapa Kericho, kuna viwanja mingi sana. Nataka niwaambie ndugu yangu Charles Keteri. Kwanza yeye anatakana kwa ofisi.